Mkuwa na ma... Ojo kitu kiongelewa sometimes mbaya sana watu wana itabidi watu wanze kuona nikani mbaya na siyo mbaya ama na kuona negative. Sasa umekuwa wakipenda kuongea a bit of negative thing about the gospel. Nambio kumekuwa na issues that happen zenye siyo kwa. But you not like kuchange your narrative by kufanya vitu kama hizi. Ikisemekana kuhusu gospel, aje isemekana kulikuwa na event Islam. Siyo scandal. So that's what we're trying to do. Na tumeanza poa hii mwaka 2023. Hopefully sa throughout the year tutakuwa na vitu kubwa sana kwa fans. So na hii 2023 ni nini umetupangia? Muziki na of course ni CHEZA GOSPEL as might happen every other time. And then kutakuwa na muziki mingi sana inakam. Hata after hii event mambo inakam. So to expect a bomb from you. Kubwa, more. Sasa tumeshukuru man. Ili TV gani? Inaitwa 254 Trends. Yo this is Mojishortbaba. Leta mic bana. Mimi ni Mojishortbaba na niko na mtu wangu hapa, tuko ndani ya 254 Trends. Au sio? Bless up CHEZA GOSPEL.